kiasi cha magari ili akuje asaidie wananchi. Na kwenye taarifa ya tanzia, mwana wa aliyekuwa Rais Daniel Arap Moi, June Chebet Moi, ameaga dunia. Chebet ambaye ni dadake senita wa zamani Gideon Moi, pamoja na aliyekuwa mbunge wa Rongai Raymond Moi, ameaga dunia asubuhi ya leo. Kwenye taarifa ambayo imetolewa na familia ya Moi, familia hiyo imeomba wa Kenya kuwakumbuka kwenye maombi wakati huu wa msiba. Waziri wa ushirika Simon Chelugui ametuma risala za rambirambi akimtaja marehemu kama Mkenya mzalendo. Chebet amefariki akiwa na umri wa miaka 60. Naam, tunaomba Mungu azidi kuifariji familia ya marehemu na ilaze nafsi yake palipo na wemba.